Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Paroko, kwanza kwa ruhusa yako, napenda kuwatakia heri ya mwaka mpya wanaparokia wote wa Mtakatifu Petro, kwa sababu tangia mwaka jana sijawahi kuja hapa, nimekuwa vijijini kule. Basi nawatakia heri ya mwaka mpya. La pili, Baba Paroko, napenda nikupe pole sana wewe kwa kuondokewa na mama yako mpenzi uliyempoteza karibu wiki mbili zilizopita. Ampumzishe kwa amani mama yako ambaye alikuwa kipenzi kikubwa sana kwako. Kwa hiyo natoa pole kwako na wanafamilia wote wanaomhusu wewe pamoja na mama marehemu Mama Makubi. Ndugu zangu wa Kristo, tuko katika kipindi cha Kwaresima. Kama alivyozungumza Baba Paroko, hii ni wiki ya kwanza ya Kwaresima. Na Kwaresima ina historia kubwa. Mimi nimshukuru sana Baba Paroko kwa mifano mizuri aliyoitoa, hasa ya majaribu ya shetani ambaye alimjaribu hata Bwana wetu Yesu Kristo kwa siku 40. Sasa kama Bwana Yesu alijaribiwa kwa siku 40, mimi na wewe tu nani mbele ya shetani? Kwa hiyo nizidi kuwapa moyo ndugu zangu wa Kristo na wa madhehebu mengine pamoja na Watanzania kwa ujumla, kwamba kimbilio letu ni Mungu. Nimeshukuru sana waimbaji hapa walipokuwa wakiimba, hawakuhangaika hata kuvaa barakoa kwa sababu wanajua Mungu wao ni mkubwa kuliko barakoa. Sijasema wanaovaa barakoa wanafanya vibaya. Hata wewe Baba Paroko umekuja bila barakoa, ilipofika wakati mwafaka wa kuvaa barakoa ukaivaa, na baadaye sasa hivi umeivua. Hii inaleta imani kubwa sana. Ndugu zangu, nchi nyingi zimeanza kuvaa barakoa. Ninyi ni mashahidi katika vyombo vya habari. Nchi hizo ndizo zinaongoza kwa watu wengi kufa. Wengi, maelfu. Na ndiyo maana mtaona wagonjwa wengi ambao wameathirika na magonjwa haya ya corona wako mjini. Vijijini kule Itabagumba kwa Mheshimiwa Jaji Mihayo hawapo wanaovaa barakoa, na ndiyo maana hawaathiriki. Nilikuwa namwangalia Jaji Mihayo hapa, amefunika pua yake na mke wake mpaka nilishindwa kuwaelewa mwanzoni. Lakini maandiko yanasema kila atakayetaka kujiokoa nafsi yake ataipoteza. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Tanzania, tujue Mungu yupo. Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa. Kutokana na alichokipanga Mungu, naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini? Na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa. Sio kwamba siogopi kufa. Nimeona niliseme hili. Nimemshukuru sister hapa hajavaa, lakini wenzake wawili wamevaa. Nikasema sasa kama hawa viongozi ndio wanataka wanatueleza kila siku tumwamini Mungu, vipi leo? Mungu anaweza. Mama yule profesa, hebu simama mama wakuone. Huyu ni profesa. Ni msomi. Aliwahi kupata kansa